Zamani mimi nilikuwa naishi na kuku. Sasa FIPS kafundisha msiishi na kuku, kwa maana ukiishi na kuku ikienda huko mwe hata ikishika usijua. Lakini ukifuka kuku unajua kuku zako ilikuwa hivi namba hii. Saa hii hata wa matanga saa ingine kama zimeshakuwa naweza toa hata kuku 20 na uza. Kwa sababu unasema kuweka kwa nyumba ni kusuri kuliko kuweka nje. FIPS Africa ilipotuletea training ya 1 day old chick, 3 months, kuku iko tayari kwa maana inakula vizuri, chakula inayotakikana, vaccines wakati unaofaa. Saa hizi kila watu wananipitia kwa ajili ya soko ya ufukaji. Kuku zetu tangu tulipata ya cost sharing, tulipata 50, natoa half na wao wananipa half. Nimetoa, nimeleta zingine up to 200. Asubuhi napatianga kuku zangu azola. Na wale wenye wananifundisha kutengeneza azola ni FIPS. Sasa upande wa vyakula imerutisha chini kwa maana natumia azola na vyakula kidogo ya maduka. Tangu nijiunge na FIPS niliwezeshwa kufuga na kuuza kuku. Homes za my farmers, most of my farmers, ukitembelea utapata kuku. Niliwezeshwa kufanya fencing of this farm na hata mwenyewe kukula. Wale nimekuwa nao 2019 wakiniona saa hii wengine hawaamini ni mimi. Nimebadilika. Afya wananiambia ni mzuri and I think I agree with them.